ukikosoa finance bill, wala ambao labda wako na akili finyu wanafikiri kwamba ukikosoa finance bill tunapiga president. Hapana. Tunasema finance bill ni mbaya kwa sababu naona vile wananchi hapa chini wanahangaika. Badala kusema kwamba lazima ufanye hii, lazima ufanye hata kule nyumbani, hata nyinyi wamama wazee mko hapa, unataka kuwa na nyumba kubwa na ghorofa, unataka kuwa na gari, unataka kununua ng'ombe ya grade, unataka kufanya kila watoto wako waende somee kule UK. Swali ni je, uko na pesa? Kama una pesa utafanyaje? Utaenda kukopa? Ama ile ng'ombe yako ambayo toanga maziwa lita 5 utakamua usiku na mchana mpaka ifike 10? Sasa saa hizi juzi mijaza mimi naona wabunge kwa wanasema yes yes. Mtu anasema yes kwa finance bill ambayo naongeza ushuru. Na anacheka. He's laughing. Anacheka. Kama unatoka huko mashinani wewe unajua. Sisi kama viongozi naambia wengine tukitoka hapa labda utaenda hapa Siro, watakuja wana governor, what will you have? Watakuletea menu. Unaangalia we have got very good bacon here, unaangalia maton ya mbuzi, ya mkondo, ya kuku, utakula gani? Na utakula na nini? Unasema mimi nakula white meat. Hiyo ni kuku ati. Nakupatia na chapati hapo. Kiongozi. Wewe kama ni kiongozi mjinga, unafikiri watu wote ambao ubegoa hii matanga pia huko mahali wanakula chapati na kuku. Lakini kuna watu watatoka hapa kenda nyumbani, mama mwenyewe anaomba Mungu ampatie unga tu. Unga apige ugali ili atengeneze maji na chumvi watoto wakule sasa. That is the reality. So as a leadership, kama leaders, please. Na mimi niliambia rais kumoja kwa Nakuru kwa maombi kwa nikamwambia your excellency, unaenda kwa ofisi kubwa. Hiyo ofisi kubwa utakujanga na gari, mali unashuka kuna carpet hapo. Inaenda paka kwa kiti. Ikitoka kwa kiti narudi kwa gari. Usipochunga utakuwa na njia yako kwa kichwa na ground sio njia yako. Watu wanakudanganya tu vile mambo yuko mazuri. President aran ya platform ya hustler. Mtu maskini ya chini. Kweli wewe mtaka kuniambia kweli president anaweza kuamuka yeye mwenyewe Ruto ambaye mnajua aweke ushuru kwa mkate? Ni nani huyu ambaye yuko pale juu ambaye ana confuse hizi vitu? Huyu mtu ni nani? And you can't be helpless.